kusaini kiaproach mtu siataanza makesi. So unataka tufanye aje? And clearly we are running out of time, Camila. What's wrong with my eyes? Mbona si kuona urembo hii yote jamani? Can you impress them once and just ask a nine of what's happening in that photos? Nani alipiga hiyo picha? Na zote ni kazi ya nyambegea. I, Crotus Theophilus Abong the Third, do take you Camila Wanjera Chege Minji Minji. Umemudu bado kwa tajua kari sekta. As long as me na Crotus tuko happy, it's okay. Uyu mama anaenda kwa soko, ukuwa anachukua wig, anaosha ndi anavaa kwa kichu. What do you mean?